Boni, 424,660,618 million, 618 bob. Umenunua shamba ngapi Kamulu? Unani? Karibisha mic watu wasikie. Unani? Nimenunuishwa mingi. Makota. Advice ndio mingi kuliko. Ule mwenye amekaa pale. Mwenye amesimama. Nikuulize, so the first time, I mean, when you discovered that you want this life-changing money, ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Ilikuwa tu job mimi. Mimi nafanyanga na transport industry. Company inaitwa UK Investments. Nilikuwa nafanyanga after nime do banking and everything asubuhi. Na sana naingia kwa booking and ticketing. Nikipigiwa simu I was doing my usual job. Buda, sasa ulisikia tu Ido captain alikupigia. Nani ulipigia kwanza? Na usikuwe na pressure kusema wife. Actually nilipigia after 1.5 hours. So ulikuwa unaona na waza kufikiria maisha yako. Mimi ni yule mzee hata ukiniangalia hivi saa hii I'm calm. Hakuna yani mmoja tulikuwa naye hapo kando yangu. Huyo ndo niliona ameanza kuniangalia zile za azini. This guy no. So ulipokolo wife. Yeah, alireactaje? Alikuwa shughuli zake, tunakuwa na kaduka somewhere. Kaniambia wewe wacha ujinga. Hivyo akanikatia simu. Ukamcall back? Yeah, nikakaa tena na call her back. Akaniambia ni wachiche ufala. Nini unasema? Akakata tena. Actually call mara 3. Ya 3 sasa ndiye alianza na huyu mtu inaweza kuwa sasa ni ukweli. Lakini sikumwambia ni story za pesa. Mimi muuliza dream car yake inaweza kuwa gani. So hakuwa anajua nimeshinda pesa. Yes. So ulimcall ukamuuliza dream car yako ni gani? Na ilikuwa gani? Sasa hizo hakuniambia. Juu aliona tu ni kama ninaota. So sasa dream car yake ni gani? Venye uko na photo hiyo. Sijui kama amebadilisha ama bado ni ile yenye najua, hiyo ataniambia. Wacha nikupe free advice. I think imechange. I think for free. I think imechange. And of course, after telling your lovely wife, you had the opportunity to probably share with your family members. Nani familia sasa apart from your wife ulipigia? My mom. Actually si hata mimi nilimpigia, she called her. Na nilikuwa zile za usimwambie. Tulia. Asema hapana. Akampigia. My mama alireactaje? She cried. Wow. Akafanya hata mimi yangu inakuweka mbali. Ile ukiona mzazi yani ile hiyo sasa, lakini sio ati juu ya kitu kingine, ni ile yangu inakuwa mbali yenyewe. I'm trying to imagine the captain amesema wasenge wanakupatia advice. Mama amekupea advice na njua mama unakuwa na advice mingi sana. Actually mama ameniambia I listen to her a lot cause ajai nipoteza. Ameniambia nitulie tu vile niko. I go for a holiday. Nifikirie tu vizuri, ni come to my senses. Sababu anaona and then I know from there tutajua vile tutafanya. Okay. Yes. So uta-apply ili kama sasa ni hivyo job imeisha? Job ni kama Yeye imeenda hivyo. Ili kama imeenda. Umesema
umesema hiyo 30,000 utaki. I love the honesty. Tuachie hiyo nafasi, wacha tuachie mwingine. Yes. Okay, interesting. And of course, Captain, you had the opportunity to call this amazing gentleman. You just mentioned kidogo how excited you were when you were saying office walikuambia boss, man. What was your initial reaction like? Well, I didn't left the office. So hiyo draw, I think the draw was delayed. Kulikuwa ile game ilikuwa na draw. It was late. So ilikuwa delayed, nikafikiri hiki tu leo hakuna. So I left the office. I'm driving, ndio nikafikiri tena nikaambiwa jackpot imeenda. So me, I was excited to go back. The last time I made this call ilikuwa 2019. So for me personally, I was excited that finally after all these years mtu ameshinda. So vile yeye alikuwa very calm mpaka nashindwa yeah, because on the phone call ulikuwa unamwambia umenisikia? Unaelewa? He was very calm. That one he was very calm. But unajua sasa ile maybe even for that fortune to fall on him, hiyo ni Mungu tu alidecide huyu jamaa mkali acha ashike hiyo pesa. Absolutely. So even maybe looking forward on what he will do and the way he said that atenda holiday kwanza, it's very good advice from the mom. So hii ina need hata relax. Si hata 1 week, 6 years. Hii una need 6 months to 1 year. Unatulia kabla umeke decision kubwa. Hiyo unatulia hata kama ni 1 year ndio una make decision after that. So hii pesa si kidogo. Hii pesa mingi sana. There are very many people hata wakifanya deals gani wanapata pesa kama hiyo. It is a lot of money. So inafaa kutritiwa hivyo. Please, I want to pause for Captain for sharing that. And for me, just before I ask Captain, because umesema jackpot sasa imesharudi 100 million. So we'll talk about the jackpot because kuna jackpot zingine saa hizi ziko more than 100 million. Na utatupatia advice sasa venye ya kucheza sasa from here. But Boni, how long umekuwa na sisi SportPesa for how long? Nimekuwa kwa SportPesa for more than 10 years. Tulianza nayo since ianze 10 years. Yes. So ile ilianza nilianza nayo. Wow. And before hii time, uliwahi shinda ngapi mingi? Zenye shinda mingi ni bonus tu ya 171,000. 171,000 shillings. 171,000. That is the most you've won. Yeah. Now from 171,000 mpaka 424 million. Nafikiri uliekelea hii. Unakumbuka hiyo slip bed kuna kama? Actually there is a kabaka I usually carry. Iko hapo. Hebu tuletee hiyo slip. Niombe. Yada. Sio hiyo. Ni hiyo. Hiyo okay. And hii. Because I want to see how the slip looks like. Ulipiga analysis ama ilikuwaje? Ama ilikuwa guesswork? Haikuwa guesswork. Mimi huwa na analyze. Hapa mtu asikudanganye. Hapa. Ndio hii. Kuna cyber mimi wanatoa hizi vitu. Kwanza mshikie bag. Ndio picha yangu ikae vizuri. Kuna cyber inaitwa BC. Mimi wanatoa hizi vitu. Kiangalia ndio hiyo yenye ni unaona vile niliona tu vile nilikuwa nimeafuta kuanalyze. So inakupatia tu odds. Nachezaga pia na odds. Odds ina matter sana. So kwa nini ndio ushinde hii uliwekelea hapo? Niliekelea game 3. Bet slip 3 na zote zikachapa, mbili zikachapa bonus, ikachapa kawaida. So ilikuwa total how much? Total ilikuwa ni 500. Mbili zilianguka, hizo zingine 3 zikawaida. 500. Yes. 500. 500. Magana matano. I mean, I've been using my 500 wrongly then. Because I mean, 424 million, and of course, congratulations to you.
And Captain, just to start wrapping it all up, Buddha, jackpots inaendelea 100 million saizi iko flat, kuna moja iko slightly juu ya 100 million. What would you tell Kenyans that are watching us, probably online, and of course everybody else is going to watch this particular video? So I think, so kuna hizo other jackpots. So that's why 16, I think for 16, imepanda higher than the Imepanda 17. And that is because it has been growing at the same rate. So ya 17 sasa imereset ndio, but ya 16 iko juu. So maybe, of course, in terms of probability, ya 16 is easier than 17 probably. So na expect pengine watu wajaribu hiyo ya 16, but ya 17 bado itaendelea kupanda. But you can choose whichever one you want. So sasa kwa different jackpots, pengine kuna game uko confident, you remove that game. So the jackpot is slightly less, but it's something you can win. Absolutely. Yeah. So every single Kenyan out there, you definitely need to make sure that you check it out so that, Buddha, here we're waiting for somebody like you that's at home to be seated on a seat like this, so that definitely we can stand celebrating you. Boni, as we wrap up, what does this win mean for your family? Namaanisha nini kwa familia yako? Even in a yes, everything in for my mom, my wife, my kids, my mom, and think you can give back to the society. Like kakwetu kuna kashida fulani ocha, kuna kashida kamaji, unaweza wachimbia boho. Please makofi kwa Boni tafadhali. Wajue mtoto wao at least wako. Yes. And I mean, of course, I love hearing about that. And we're talking about it and we're joking about it backstage before we came out. Kuna shida gani ulikuwa nayo before hii pesa? Sahi, by the way, hiyo shida hutawaiona tena. Mimi kitu nasema mimi sijakuwa na shida ati hivyo. Mimi God anakuwa always on my side. Always. Sababu my family hawajai kosa kitu yote yenye wanataka. Yes. Hivyo tu nasema tu God anakuwa tu amenipenda in a special way. Absolutely. And one final one, I'd like you to look at the camera. What would you like to say to everybody from SportPesa? Kwa wenye huwa wanaekelea msikufe roho, SportPesa is real. And they pay instant. Ukipata bonus instant, unapewa pesa yako. Hakuna ukora pale. So usha cash out. Hata pay ni bado. So vipi kuna swali. So sasa unajua usually mtu anakuwa anafikiria hata sasa kuna bet for example. Kuna ile pesa ulikuwa unasema sasa nikipata hii pesa hii pesa nitabadilisha maisha yangu nifanye hivi na hivi. There's an amount maybe unasema nikipata over 30 million that fix this 1 2 3 niko sawa. Ushaikuwa na hiyo thought in your mind, nikipata pesa fulani itatatua mambo yangu. Ushaifikiria hivi? Ni how much? Actually sikuwa nafikiria. Naweza kuwa na that kind of money, that kind of money. Asi ile tu wacha na hata japo. Ile ya kuota. Ile tu ile unaweza sema nikipata hii pesa naanzisha hii. Maisha yangu iko sawa na kwa nimesort vitu kadhaa. Si jackpot. Pesa tu amount. Nikikwambia ni ngapi? Nilikuwa nafikiria nikaweza pata like just 10 million. 10 million ingetosha. 10 million mimi I would go to go. Familia, my kid, yeah, my mom, I would be good to go. Sikuwa nafikiria naweza. So hiyo swali nakuuliza kwa sababu sasa ile story nilikuwa watu wanakupea advice, unapewa advice mingi sana. Na the first advice ya madhako is very good advice. Lazima utulie kwanza. Yes. So hii pesa ni kubwa na haiwezi isha.
So wewe according to you ukitumia 10 million umetatua mambo mengi sana. So advice yangu sasa, lazima nikupatie advice yangu kabla tumalize. Yeah. So umesema 10. I think at some point pale unaishi utamove. Au utakuwa na choice. Kama kuna 400 million hawezi ishi pale ulikuwa unaishi. Already simu yako sifikiri unaweza shika simu sasa hivi umekuwa kama politician, simu yako inalia full time. So ile advice mimi ningekuwa nayo, since unaona 10 million inaweza toa shida yako, tuongeze ikuwe 60 tuseme. So hiyo 60 ikuwe ya nyumba, gari, dream car, holiday, family, manako na familia yako lazima pia waishi vizuri, si ndio? Yeah. So you take care of that, umeweka 60 na hata ukiweka biashara kama unaweza. Si ndio? Hiyo imebaki. Itakuwa imebaki ngapi? 350. 350 uende upeleke kwa fixed deposit. Per month utakuwa unapata over 2 million, 2.5 million. Na pesa yako iko wapi? Imeketi kwa bank. Hiyo fixed deposit kama inaendelea, unajipatia time hiyo hata kama ni 1 year. Sasa kufikiria vitu zingine. Lakini utakuwa umejipatia 50-60 million ya kama ni biashara unataka kufanya, unafanya. Nyumba umemove, unaishi vizuri, hauna shida. So that hiyo ingine usianze kuambiwa nunua shamba ya 100 million, 50 sijui invest wapi. Hiyo ibaki kwanza. Hiyo 2 million unapata per month, unaweza anza kufikiria investments zingine. Ikifika hiyo investment kubwa, utakuwa ushaketi na pesa for 2 years. By that time utakuwa hata ideas zako, hata wewe mwenyewe utakuwa umegrow kipesa. So utakuwa unapata hiyo 2 million, 3 million inaingia every month anyway. So utakuwa na shida zozote uko nazo za kutatua, na any other investment uko nayo, kama dream yako ilikuwa 10 na unapata 2-3 million a month, you can fulfill vitu mingi sana in the meantime. Lakini hiyo ingine itakuwa imeketi inangoja sasa ugrow kipesa, usiende kununua Rolls Royce kesho. So hiyo ndio advice nilikuwa nayo kuanzia for now. Absolutely. Na kama unataka Rolls Royce nunua by the way. But also finally, thank you so much, Captain, because yesterday he had an opportunity to see, quote unquote, a financial advisor, somebody that aliweza kuongelesha juu ya do. And of course, we just wanted you, like Captain just mentioned, we just wanted an opportunity for you to hear from a professional, somebody out there that probably knows a little bit much better. But we are not giving you any precious request. Pesa ni yako, opportunities ni zako. But also, finally, the moment you now remove that money, what do you think is going to be the first thing you will buy? The first thing. Inaweza kuwa dream car. Sindio? Mama, dream car. Yako. Mama, nasema. Mimi naweza fikiria ikue tuanze na yeye. One's the name first. Yes. Beautiful. Please, ladies and gentlemen, a round of applause for now, at this particular juncture, just before we wrap up this amazing fireside chat, I'd like to just give an opportunity for 2 questions from the media, just 2. So if you get a few of the mics, just probably 1 mic around. Willis, you can take this one. I have an extra mic here. So that probably just 2 questions. Okay, there's a mic at the back right here. Perfect. So just 2 questions from anybody, preferably the media, so that we can, so there's 1 here. So that's 1. Let me just find out who wants to ask the last one. So that we, any hands up? Anybody? Okay, okay. Abula all at the back. Okay, then I'll take it from, so Abula all at the back. Please, sir. Hello. I'm Eric Ocheng from Standard Media. Bonnie. How does it feel to be the newest member of the Millionaires Club? Has it already sunk on you that you are the SportPesa Michael Jackpot winner? Secondly, you've told us you are 10-year-old in the gambling world. I just want to know, what is your gambling ritual? Do you gamble occasionally?
or frequently? How do you handle losses and wins? And maybe your word of advice to those punters who are still chasing the jackpot glory. Thank you. So how does it feel? Let me say, I feel blessed. That's all I can say. Because there are so many wenye wangetaka kuwa kwa shows zangu, but ni kama God wanaprepare mtu. Nimebet for long since SportPesa ianze, tulianzana nao. Yes. So I feel nilideserve hii pesa. Una feel ulideserve? Yes. Please makofi kwa mtu. Na wala soko huko mtaani bado wanajaribu. Kwa wenye huwa wanajaribu, bet responsibly. Si ati school fees sasa hivi tunaenda kufungua shule. I know most of you here ni wazazi. Kwa wenye huwa na bet kwa mtaani, usichukue school fees uwekelee, itaenda. After umelipa school fees, unaweza spare like 100 bob or 200, you bet. You never know. Unaweza shinda. Thank you very much. I think he's mixed both of all the questions together. I'll get to all over the back. Go on. You're shy, so okay. Thank you, Rotan. Boni, kwanza hongera kwa ushindi. Niko na maswali kama tatu. Swali la kwanza, unashabikia timu gani? Kenya na pia barani Ulaya. Alafu kuhusiana na timu ya Kenya, pengine ungependa kusaidia kukuza vipaji vya pengine soka ama mchezo nchini Kenya. Alafu kama mwanahabari wa michezo, tumekuwa tukipitia mechi na katika ubashiri na si rahisi mechi 17 kuzipata. Kwako umesema unafuata odds. Je, kuna mbinu fulani unatumia ama tunaweza sema kwako ni bahati kushinda ama kubashiri sawa mechi zote 17? Okay, so which team do you support? Mimi ni msema gol. Haina haja nidanganye. Wapi kelele ya gol tafadhali? Alafu mimi ni ule msema Man U. At least Man U imeshinda kitu. Na alikuwa anauliza kama utasupport wase mtaani kucheza ball ama what do you think about that? I think after a while naweza ona kama naweza nacha talents za watu wenye wako interested na ball, cause unaweza wa sponsor like unaweza wabaia kama ball maybe kid hivyo tuone kama wanaweza grow. Absolutely. Yes. Beautiful. Thank you so much, Boni. And finally, Gordon alikuwa ni kama anataka kusema kitu. Okay. Good afternoon. My name is Esther Diana from Standard Media Group, KTN. And my question goes to both the winner and the CEO. So to the CEO, I'd like to pick your mind. Beyond these jackpots, beyond the winnings, how do you support these people? Because we have a history of gambling addictions and people getting lost along the way despite these mega winnings. And other than that, I'd like to pick your mind on these other small winners.
we have thousands and thousands of Kenyans gambling, but this is just one person. How about the others? How do you support the others just to counter gambling addiction? And to the winner, do you intend to gamble again? So I think I'll go first. So I think there's a misconception because when you say these are few winners, these are few because it's the mega jackpot. Remember mega jackpot, we've only had I think 4 winners, and that's because of, I always tell people, the jackpot is not going to be easy. There's no jackpot in the world which is easy. And it's hard because that is an amount of money that's supposed to change someone's life. So mega jackpot winners will come once in a while. Jackpot winners will come once in a while. But remember, daily you have people who have single bets, multi-bets. We have thousands and thousands of winners every day. And so there are people who lose, where the problem comes with someone who has a gambling problem. And that's where, and I don't sit here as someone in politics or anything, because the responsibility now comes from all arms, all stakeholders, beginning with the Betting Control and Licensing Board, the Association of Gaming Operators, and now the gaming companies like ourselves. So as SportPesa, we have our own self-exclusion mechanisms where you can say, I want to be excluded. There are many things we do as a company, but now it comes about whereby all stakeholders are involved. And the main thing that is missing most of the time is just education. And this responsibility usually lies with the Association of Gaming. Educating people. The same way the winner has said, people need to know that you need to just try it as something. If you win, you're lucky. And we never promote it as a lifestyle. Ati sasa mtu ameacha job ati kazi yake ni kubet. That one should be discouraged even by you, the media. Because the media also plays a part. You also stakeholders like us to educate people. Because Kenya is not the first country to have gaming, and gaming will always exist. The worst thing we can do is to try and push it into the underworld. It's the same as liquor. You can say, let's ban alcohol, you create illegal gambling dens. So gambling needs to be regulated, that's the main thing, so that people have that education. Beautiful. And of course, she also asked, E618, utawekeleta. Come on, the better. Kusema ukweli, napenda SportPesa. Ni familia yangu, it's part of my family. Hata umeona tulianzana nao. So hakuna ati vile sasa juu ni kama the way ati nimepata dogo ama uko na mtoto mkubwa juu umepata kingine kadogo sasa udharau mkubwa. Hapana. Mimi niko huko. So umesema tunaendelea. Tunaendelea. We're coming for the 100 million. Yes. Lakini asishinde jackpot tena. Utakuwa umepe half a billion. And of course, I think Abula also had asked